Jamaa kanipitia simu leo. La la la. Hello. Hey bwana. Wewe bwana ukucheki hiyo Champions League? Ah. Bana ilikuwa naoma bana. Havard. Huyu jamaa. Ah. Jamaa ni mnoma nimekwambia Champions League tunachukua. Eh. Yeah. Bana mimi niko hapa kwa ofisi bana nimetulia bana. Maisha yanachapa lakini tunavumilia. Eh. Hey. Si namna hiyo. Maisha bwana tunapambana na hali bwana ni corona tu. Nakwambia bwana. Hii China bwana hata mimi nimeanza kusanya pesa naweza ipelekea next week. Hata ka eh. Hey. Ah, bana maji iko.